Hello, salamu alaikum, vipi hali zenu? Mwendelea je na hani? Mi nashukuru alhamdulillah, sijui nyinyi. Karibuni jikoni kwa Fatma Uswazi Dishes. Leo tutatayarisheni tambi za Kipakistania. Nipo na sufuria langu na mwiko hapa, shawasha moto. Niko na lozi, unaweza kutumia lozi ya aina yote. Niko na hizi nyeusi ni zabibu za kukauka, na hizi ni sijui niziteje, lakini ni lozi, na hizi ni korosho, na hizi ni almido, lakini hizi za green zimekatwa katwa. Niko na zafaran, iliki ya unga, maziwa fresh, sukari na paketi ya vermicelli, tambi zile nyembamba, lakini nitatumia half packet, nitatumia nusu paketi. Utabandika sufuria lako motoni. Sasa tutamimina maziwa kiasi, sio mengi sana, maziwa fresh. Nina size ya kwangu, napika nusu paketi. Nimeshamimina maziwa yangu kwenye sufuria. Sasa nitaweka iliki kiasi, namna ini iliki, sio nyingi, hata ini nyingi, kiasi tu. Nitaeka zafaran kidogo ili kupata rangi ya manjano. Nitaweka na sukari kiasi cha kwako, mimi sipendi sukari nyingi kwa tambi, initosha. Alafu utasubiri maziwa yako yatokote. Yakishatokota tutamimina tambi zetu. Maziwa yetu yashatokota kama mnavyoyaona. Sasa nitamimina tambi zangu. Tambi zangu ndio hizi hapa, nishazigawanya nusu. Utazimimina kwenye sufuria. Bismillah. Ukishamimina tambi zako utazichakoroga namna hii, ziache zitokote. Sasa ikifikia hapa, utamimina lozi zako. Unaweza kutumia chochote, korosho, njugu, almido, zabibu, chochote utakachokuwa nacho. Mimi nina hizi. Pia unaweza kutumia nazi. Nazi moja ukiikuna, usiichuje. Nazi yale manini zake, chicha zake, usizichuje, utazitia humu ndani kama uko na nazi, lakini mimi sina nazi kwa sasa. Sasa ukishamimina vitu vako, utakoroga, uviache vitokote mpaka tambi zako ziive. Tusubirie matokeo. Sasa hizi tambi hazikawi kuiva. Tambi zangu nadhani ziko tayari, nishapunguza moto, tambi zangu ziko tayari. Sasa wacha tuziepue, tutaepua tambi zetu. Bismillah, zishaiva. Tazitia kwenye sahani hini hapa. Tambi zetu zipo tayari na zinapendeza. Mashallah, unavyoziona ziko maridadi. Unaweza kuandaa kwa kama dessert, ukimaliza kula mwenyewe wateremsha polepole. Sasa nitaziyetaftia mahali nizieke za kufungulia mwadhini. Jamani, Ramadhan Karim. Asanteni kwa kutizama video hii. Msisahau kuipatia like, share na marafiki zako ili tupate kujifunza mengi. Tambi zetu zipo tayari. Asanteni.